Kuna bwana mmoja akiitwa Thabit. Thabit atoka kijijini kwao, atembea yuaja mjini, safari ya miguu, amechoka, yuwapita shamba na shamba, barabara katikati, njaa, kiu. Akapambana na tunda limeanguka, mfano apple, limeanguka nje ya fence ya shamba, limeangukia barabarani, njaa. Hakuchelewa, kachukua akala. Baada ya kula, Abu Hanifa yule Thabit akasema, mimi nakula hili tunda la mtu, sio langu, sikuomba ruhusa kwa mwenyewe, kwa hivyo nimekula haramu. Jamani, sisi usema cha kuokota si cha kuiba, si ndio? Ni msemo huo kweli. Mimi itakuwaje nimekula haramu? Abu Hanifa ikabidi atafute geti ya lile shamba ili ampate mwenye shamba. Ikabidi azunguke, njaa alionayo, safari ndefu, jua la nchi za Kiarabu. Akazunguka Iraq, akazunguka mpaka alipoipata geti. Akienda yule aliye shambani amwambia, mimi siye mwenyewe, mimi ni mfanyikazi tu, siwezi kukuambia chochote. Subhanallah. Itakuwaje sasa? Abu Hanifa ikabidi amwambie nilekeze kwake. Kamwambia ingia mjini. Ukifika town utaona nyumba, nenda upande huu, upande huu utakuta nyumba ina mlango hivi, bisha hapo. Gorofani atatoka mwenyewe. Thabit akaenda. Akabisha. Alipobisha, alipotoka mwenyewe akamuuliza, "Ehe, una tatizo gani?" Asema, nimeokota tunda limeanguka barabarani, lakini na hakika limetoka kwenye mti wako ndani ya shamba lako. Nimekula kwa njaa, lakini nimekumbuka nimekula haramu. Nataka mawili, ima unisamehe, kubali kwamba umenisamehe, au kama ni kunipa adhabu yoyote, hata kama ni kufanya kazi kwako, niko tayari. Mimi sitaki niende mbele ya Allah nimeingiza riziki ya haramu. Jamani, mkisikia watu, ulimwengu ulikuwa na neema, neema zililindwa. Neema hazilindwi na watu kwamba tukipata rais huyu ndio mali atakuwa hivi, tukipata, hapana, sio. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sisi ndio wenye kubadilisha ulimwengu. Tukitaka uwe mzuri, tubadilike sisi. Na sisi Waislamu ndio wa kuwa mfano, kwa sababu Allah katufanya sisi ni mfano wa ulimwengu, wa kuonyesha ulimwengu watu waishi vipi. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ni sisi tumeletwa, Allah katufanya umma bora, umma wa katikati, ili tuwe ni mashahidi, kuelekeza watu njia sahihi ya maisha, vipi wataifikia sirat mustaqim. Kwa sababu sisi nasi hatungeijua njia hiyo ila tuna kiongozi tuliotewa, wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katulekeza barabara kuishi, katulekeza barabara ya kuishi. Lakini la kusikitisha ni kwamba leo sisi tumekuwa mstari wa mbele, maisha yale yale wanaoishi wale wasojua wanapokwenda, ndipo tunapoishi sisi. Yule Thabit akashtuka sana, yani huyu amekula mfano tembe moja ya tende, au chungwa, au apple moja, safari ya shamba langu lilipo, mpaka kuja huku kutaka kuomba msamaha kwa ajili amekula ni haramu. Thabit akamwambia, nitakusamehe kwa sharti moja. Na nipe sharti yoyote, mimi sitaki kukutana na Allah na mdomo wangu umeingia haramu. Amwambia, mimi nina binti. Na alikuwa na binti yake mmoja tu, lakini binti huyo kipofu, hasikii, hasemi, hatembei, pale alipo ni pale pale, hatoki. Ukubali umuoe. Subhanallah.
uambie uoe mke, mke mwenyewe kipofu, kiziwi, kiwete. Sasa jamani, mke huyu kweli? Thabiti asema, kwa ajili nimekula halali yako, nimekudhulumu, niko tayari nitabeba msalaba huo. Niko tayari nitabeba uzito huo mimi. Pamoja kuwa ni uzito. Akamwambia sawa, mimi nakuozesha binti yangu. Hapo hapo akamwozesha. Mahari ni huku kula tunda langu. Alipokwenda yule bwana binti mcha Mungu, maana hasikii ila ya halali, hana mambo ya kusikia manyimbo na upuzi gani, hasengeni, hasemi maneno isipokuwa kumtaja Allah na kukisoma kitabu cha Allah. Zile sifa zake ni kwamba hamo katika upuzi wa dunia. Kamwambia binti huyu, wamemposa wengi, lakini nilikuwa natafuta mtu mkweli wa imani yake, mtu mwenye dini, na dini kweli iko hapa, kama alivyosema Umar ibn al-Khattab, si babaishwi na swala zenu na saumu zenu, lakini na babaishwa na mkuwa na mwogopa mtu ambaye atakuwa ni muaminifu kwenu. Amekuja mtu na kesi, Umar ibn al-Khattab akauliza, wapi mashahidi? Akaletwa mashahidi. Unamjua huyo? Wamjua vipi? Ah, tuwasali naye msikitini. Sema kakando. Wewe? Ah, huyu kila Jumatatu Alhamisi tu. Ah, kakando. Wewe? Akasema huyu ninafanya naye biashara miaka mingi, nasafiri naye kibiashara. Mtu asema wewe wamjua. Aweza mwona mtu ana kikombe cha chai cha sijda hapo, lakini mpe shilingi 10 uioni tena. Tuko pamoja. Hii ndiyo riski inavyopatikana, ndiyo riski inavyopatikana kiasi tutakavyokuwa. Sasa Thabit akaozeshwa. Thabit, mimba ilokuja ni An-Nu'man ibn Thabit Abu Hanifa. Mtoto aliyopatikana ni Abu Hanifa. Jina lake ni An-Nu'man, babake ni nani? Thabit. Huyu Abu Hanifa, uzuri alionao ameupata kwa sababu ya babake alikuwa akichunga sana halali, hata akikula haramu. Moja katika sababu za kuwa wazuri watoto wetu, tulinde halali katika maisha yetu. Dunia imechefuka kwa sababu kila mmoja hajali katika masala ya kupata. Hutaki kujua wala nini, waingiza nini. Unaona ndio wafurahisha, kumbe unaangamiza familia yako. Unapata watoto mpaka mwenyewe asema afadhali ningeza embe kula kuliko kupata mtoto huyu. Anakukera duniani, kumbe wewe ndio uloleta kero lile. Ulimahari yenyewe ya haramu, kuna mtoto mwema atapatikana?